hatujafurahia. Fedha ni uhuru, kila mtu anaruhusiwa kwenda mahali popote. Jamani, tufanye hizi vitu. Hata Raila Odinga Amolo anatafuta kura kwa Wakenya na hajawahi fanyiwa hivi. Hata si nijifundishe kutoka kwa wengine, hatujafurahia. Hata wanaofanyikazi wao tunawashukuria, hawajafurahia. Kuanzia leo hatutakubaliana vitu kama hizi. Hizi vitu zikifanyika hivi, wanaofanyikazi wao wamechukua sana watu. Inaharibu kila sehemu, sekta ya bodaboda, sekta ya magari, sasa magari pia hakuna pesa watu wanaweza kupita. Tumekasirika, tunaomba wachanuke. Sasa hivi tunyanuka kwa vijana. Kama unaona pia kuna sehemu naweza enda, wewe enda, waje wengine, waje kwa wengine vibaya. Asanteni.